Sasa hii sijui itakuwa yunambiwa Stefan Aziz Ki na Faisal Salum kuwania tuzo mchezaji bora. Na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa orodha wachezaji wanaowania tuzo mbalimbali katika kinyang'anyiro tofauti, huku tuzo mchezaji bora ligi kuu NBC ikiwa na msimamo wake. Na tuzo hizo zinatolewa Agosti 1 katika ukumbi wa Superdome Masaki, siku mbili kabla tamasha la Simba na wiki ya Wananchi. Na wanaowania tuzo mchezaji bora wa NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa anayepewa nafasi kubwa ni Stefan Aziz Ki, wa pili ni Faisal Salum Feitoto, wa tatu ni Kipr Junior, wa nne ni Jigui Diara Keeping Africans, na wa tano ni Lei Matampi, na wa sita Yao Kwasi kutoka Yanga, wa saba ni Ibrahim Baka kutoka Yanga, wa nane ni Mohamed Hussein Zimbwe JR kutoka klabu ya Simba, na hao ni wachezaji nane ambao watakaowania tuzo ya mchezaji bora wa NBC Premier League. Na hapa tukiangalia, wa Yanga wanatoka watatu, Simba anatoka mmoja, na Azam wanatoka kama wawili pamoja na timu nyingine ndogo ndogo. Sasa ni kwa upande wa linda milango, wanaowania tuzo golikipa bora wa NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Ayubu Lacred kutoka Simba, wa pili ni Jigui Diara kutoka Yanga, na watatu ni Lei Matambi. Na mabeki wanaowania tuzo ya beki bora NBC Premier League ni hawa hapa. Wa kwanza ni Yao Kwasi wa Yanga, wa pili Ibrahim Baka wa Yanga, na watatu Mohamed Hussein Zimbo Junior Shabalala wa klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa wachezaji wanaowania tuzo ya kiungo bora wa NBC Premier League, wa kwanza ni Stefan Aziz Ki wa Yanga, wa pili ni Faisal Salum Toto wa Azam, na watatu ni Kipr Junior wa Azam ambaye sasa hivi ametoka katika klabu hiyo. Lakini pia kwa upande wa makocha wanaowania tuzo ya kocha bora kwa NBC Premier League ni hawa hapa. Wa kwanza ni David Ouma, lakini wa pili ni Bruno Ferri pamoja na kocha Miguel Gamondi. Na huenda Stefan Aziz Ki akatoa tuzo hizo zaidi ya moja mara baada ya tuzo yake ya mfungaji bora wa ligi kuu NBC kuwa haina mpinzani. Mbali na hayo, mchezaji wa Azam FC Faisal Salum Feitoto anatupua jicho la ziada katika tuzo za msimu huu, kwani alikuwa na msimu bora sana akimaliza kama kinara wa ufungaji katika klabu ya Azam FC na nyuma Aziz Ki kwa mabao 19. Unadhani sasa, kwa namna ambavyo umevyoona, unadhani mchezaji gani ambaye anastahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora kati ya Stefan Aziz Ki na Faisal Salum Toto? Kazi ipo kwako, naomba dondoshe comment alafu niambie.